Do, juu kwenye lako, si ndio? Hiyo t-shirt kwanza umevaa. Unajua kwenye kitabu. Kwa utambu. Sasa hiyo ndio maana unicheze sasa. Si uliniambia umeni madem ni kuwakunywa. Oh, leo hii? Pia kuna kaya nimekunywa hapa ili nafaka kama nimekunywa. Tumekunywana. So ndio umekuja kutafuta? Eh. Hey, eti kusaka atio. Niko na maji safi hapa brother. Ati uko na maji safi? Safi. Mimi hata sitaki picha. Itana tu ni muone bana. Sitaki picha. Acha nikuoneshe tu. Ah, staki pita. Mimi nataka kumuona. Ah, unaweza saka nilete ongonga hapa. Ah, mlete kwanza. Acha siasa. Acha nyi wanaume nyi mnatudanganya, una download pita kutoka Facebook unatudanganya. Haina haki. Brother. Kuzi na kuaga na kamtu kwanza. Mimi. Hey, demu wangu. Unasikianga mahali safi? Mahali safi. Eh, inakuaga safi na nywele chafu. Hii nywele mazii ni pesa bana. Acha siasa. So, aligani kwanza. Piga kwanza, acha kunionyesha namba. Mimi nataka kumuona. Si umesema anakuja? Oh, muita hapa bana. Mimi nataka kuona huyo demu. Najua umekuwa ukicheza sana. Na download picha kutoka si Twitter. Mimi tulia. Instagram si wapi? Atasikia hiyo sauti bwana brother. Sauti bwana, mimi ni miuni. Oya. Ni aje Twitter? Hey, hiyo mnaitana sweet heart. Wewe fanya aje? Kuna ng'ombe inadhani hapa na fake si ukami hivi. Niko hapa kwa miti hapa. Haikaa sio roba kwa kam tu hivi. Yeye atakuja wewe. Kama ana fair. Mtumie fair. Nadhani wangu ni wakutumia wakule. Mtumie tu fair. Wangu wa kulangi. Si mtumie fair akuje wewe. Yeye atakula hapa. Tulia brother, acha kwanza ni nisafishe sofisha hapa. Ati usafisha wapi, ukuja kwangu ati unakuja kusafisha. Saitani. Oh baby. Yes, yes. Have you ever baby? Ni aje? Hii ndio demaba. Hii ni mahali yangu ndio. Torora. Na mimi ni nani kwako? Sio unanicheza na best yangu. Hapana, siwachezi. Niliwarumia tu nyote, nikaona acha tu niwaokolee kwa kuwapenda nyote. Ati? Niki prozenyu bizi. Ati? Wena tulituwenda huruma kutupenda? So umekuwa kuchicheza? Kai. Kwe kate nukwa na kierere. Tulia. Credit na kutumia. Do, juu kwenye lako. Sinjo. Hiyo t-shirt kwanza umevaa. Unajua kwenye kitabu. Kwa utambu. Sasa hiyo ndiyo maana unicheze sasa. Si uri niambi umenipenda na roho yako yote. Hakuni kijana mwenye napenda. Cheki. Kwa na mado. Oya, achana na mimi mwanangu. Ah, mimi ongea tu, ongea. Kwa na mado. Kijana mwenyewe. So credo yenye inatumika ni wewe unatumana. So hivyo ndo kumeanzaga. Eh? Bro, hivyo ndo kumeanzanga. So umekuwa ukicheza? Hapana, sio chezi. Sasa ni nini hiyo unani? Unakaa ni itisho. Ngoja, itisho. Hivyo ndo zako ndio zilinunua hii t-shirt. Oya, ndio maana nimeikejo. Sio kwa ndo na nampenda, elewa. Na mimi unanipenda na umaskini. Unajua wewe, game kwa bed umeiva. Lakini nafikia kuchini kwa kukula. Lakini kwa mado umeiva. Fala hivi watu zangu niletee kesho. So pesa yako, so hii kiredo nimetumiwa leo ni wewe umeleza ndugu mwanangu. Si uniue bana. Gonga hapa. Hiyo viatu wangu niletee kesho. Sawa? Sawa. Ah, taki story yako. Ati ati kwa bed na kuanga nini? Na kuanga chini sana kaa ku. Wewe uko down mate. Wewe ni pesa bana. Shida tu yako na kierele lakini ana. Pesa ndio hakuna. Hii mfuko bana ikitaa hivi. Oya. Hata mimi nimechoka bana. Cheki ndugu. Hata tuende tu tutafute demba. Mimi hata mimi.
Sasa yani unalala na yeye sababu sina do. Si mnivumilie tu. Ndio maana sikuizi unajua nashindwaga. Hii kusi natokanga wapi? Kitambo nilikuwaga napiga game mimi peke yangu, si ndio? Ujaiva kae. Sikuizi ni mtaro mimi. Wewe enda huko bana, wewe na hiyo shati bana wewe. Wewe pesa yako nimekula mingi hizi sio ni tiukute huko. Si mnitaki. Sikulala. Eh, tutashipa. Ah, hata mimi nimechoka na huyu dem basi. Hata mimi siwataki. Ah, kwenda huko. Ah.